Je, radhi wangu? Sijui, bora nifie huku tu. Niliamua hivyo, niume jogoo kwa meno. Moyo na nafsi zangu zikawa na msururu wa mawazo, kila dakika ikiunda saa na kuunganisha siku. Nilikuwa na tumaini, naamini japo kwa kiasi fulani. Nilitamani na kutaka. Nilipanda ngazi kutoka kutamani na kuanza kutaka. Nilitaka yaliyo mema na mazuri, maisha matamu. Msururu huo ukawa umeniganda akilini kwa ashiki ya aina fulani ambayo singeweza kueleza. Niliwaza, nataka niwe na yule aishie pale na kasri kama lile, nimtoe machozini, na kazi kama ile, nijikimu maishani. Nataka na gari lile, nitaabishe mjini. Nataka nipate mwema, mume wangu wa ndoani. Tupate watoto wema, waandilike kwa dini. Maisha yasinichama, machamo ya mitegoni. Maisha yasiwe noma, yanipe na burudani. Haya matamanio yalinizidi kiasi cha kunichefua. Ukawa ndio mtindo wa maisha ya Kigamboni. Jumamosi moja, rafiki yangu Nina alinipigia simu kunijulia hali. Sikutaka kumpa shida zangu, nikamhakikishia kuwa kila kitu shwari. Kwa hiari yake akanitumia visenti kwenye laini yangu. Niliona kama Mungu amemtuma malaika wake. Siku hizi nikitoka nilikuwa sili nyumbani. Nikawa namdanganya Jennifer kwamba nimekula nitokako ili nisimzidishie ghadhabu na gharama nyingi. Maisha yalikuwa yachukua mkondo mpya, mkondo wa shida na dhiki. Nikamshukuru sana Nina na nikamwahidi kuwa ningeenda kumtembelea kwake nipatapo uwezo na nafasi. Nikapata hela ya kuangaikia kazi. Joto la mjini lilinituma kubarizi Coco Beach. Nikadanganye moyo huko, niupeleleze na kuupapasa na kutupilia mbali mawazo. Maisha ni kuishi leo, wakesho aishile. Nikashika njia mpaka Coco Beach. Ufuoni nikanunua kaukau za mgongo na soda ya Pepsi. Nikatandaza pareo yangu. Nikakaa nikiangalia bahari. Nikaanza kuvuta taswira ya maisha mapya. Nifanyeje nipate nitakacho? Ile bahari iliashiria maisha yasiyokuwa na mwisho. Sasa nilichokuwa sikijui ni maisha ya aina gani. Nilitaka nifukuze ukata niliozaliwa nao. Niliona kama laana hasa. Jua limeangaza mno pale. Ni saa 5:30 asubuhi. Mara nasikia mlio wa gari kwa umbali, ila hainihusu maana najua sina rafiki wala jirani mtaa huo. Kigamboni na Coco Beach ni mbali. Nikaendelea na 50 zangu. Natafuna kaukau taratibu, moja kwa moja katika mawazo. Mara nikaona mtu kando yangu upande wa kushoto. Nilishtuka kwa ujio wake mpaka nilipokuwa pengine kanifananisha au kavunja sheria za nchi. Si neno, nilimsikiza. Kwa mtazamo mmoja nikamwona kama mwanamume aliyetaka awe wangu kwenye shairi langu. Nikiangalia nyuma, ameegesha gari aina ya Audi Q5. Hey girl, aliniamkua. Hey, sorry, how can I help you?
Nilimuuliza, "Would you excuse me for a minute kindly?" Alizidi kusema, "Okay, go ahead. What do you want?" Nilimjibu, "Si mazoea yangu kusema na mtu nisiyemfahamu, ila huyu mwanaume alionekana muungwana sana, na pia uzuri wake uliunganisha moyo wangu. Sorry for interrupting you, but you look so familiar. Have we met somewhere? Probably in Westlands in Kenya." Aliniuliza tena, "Westlands? No. May I know who you are and from, please?" Nilimuuliza, "Well, I am from Kenya, but I'm here on holiday for 2 weeks." Aliniambia kabla ya kuongeza, "Kindly, can we go for lunch somewhere near here?" Come on. Haya, tuanze tena hapo. Come on. Tell me who you are. I would appreciate that just before engaging myself into something else. Nilisisitiza huku nikimwangalia machoni. Tukaangaliana. Hapo nikaanza kuukagua mwili wake na kusoma hasa. Akanishika mkono kunisaidia kusimama. Nikaitikia. Moyo ukamridhia huyu mridia wa muda. Mwendo wa aste aste mpaka alipokuwa ameegesha gari. Tukapiga selfie. Tukawa kama tumejuana kwa muda mrefu. Nyoyo zetu zikakubaliana. Akanifungulia mlango wa gari. Tukatifua vumbi la beach na kuondoka. Sijakutana na mwanaume kama huyu. Pengine kuona kwenye sinema. Alikuwa wa asili ya Kiarabu. Mweupe, macho yake ya wastani meupe kama theluji ila malegevu. Uso wenye umbo la embe dodo. Kimeelewa vizuri utadhani kimechongwa na kuacha uso kung'aa. Nywele za singa zinanukia udi hasa. Mwili wote unanukia ria ibura ya utuli. Mikono imechongeka vizuri kwa misuli ya wastani. Kifua nacho ni changao. Siseme mambo manene yaliyoketi vizuri kwenye kaptura lake la bluu. Alikuwa ana tege huyu. Nikajipata nimenasia hapo usoni. Naye akaniangalia akitabasamu. Ndipo nikaona meno yaliyojipanga vizuri. Meupe ya kuachia mwanya wa kutia nakshi tabasamu lake. Ngozi yake imetepetwa kama checheta. Tukapiga gumzo tukielekea nisikojua. Akaniambia anaitwa Romeo. Nami nikatamka langu Tumaini. Akanikumbusha sinema ya mapenzi ya Romeo na Juliet. Iliguma sana nyakati zake. Hapo hapo kwenye kimya changu nikamshukuru Mungu. Jumamosi hiyo ilionekana yajaa kwangu. Mwanzo rafiki yangu kanitumia hela. Na sasa kakutana na mwanamume mtanashati zaidi duniani. Niliona kama niliyefika niendako. Nilitamani niwe mpenzi wake wa ndoa. Anioe kama jana vile.
maana haya maisha ukipata unayakumbatia, sio mchezo kumpata wakifu yako eti. Tukaendelea kupiga gumzo, akawa ana mapenzi kwangu, alitaka niwe wake, naye awe wangu, tupendane, tuishi pamoja kwenye ndoa. Nami nilimkumbalia bila hofu wala tewevu. Hakukuwa na chembe cha kasoro kwake. Nikajisemea, mashallah. Tukafuata barabara kuu safi. Sikumbuki ilikuwa inatuelekeza wapi, ila nilisikia tunaenda kwa ile mgahawa mikubwa. Sikujali. Alikuwa Mkenya mwenzangu. Tukapendana, tukaridhiana. Niliona kama mwezi umechukua zamu ya jua kuniangazia mwanga. Siku hiyo siwezi kuisahau mpaka kinyama. Siku niliyopata mume bila kutafuta, kama miujiza. Nchi nyingine tena. Bahati iliyoje! Maisha yalionekana kupumua hewa safi, hewa ya manukato. Nilisubiri sana hii siku, inifae, inikubali, iniridhie, inifanikishe mimi. Yamkini kawia ufike. Romeo akawa ananiambia atakavyonifanya kuwa tajiri. Nimiliki baadhi ya mali yake, majumba ya kifahari ya kukodisha, viwanda vya mafuta ya alizeti, na tuanzishe miradi ya burudani visiwani Zanzibar. Ala, kumbe alinitania. Alikuwa bongo huyu, sio Mkenya. Hata hivyo, sikughairi nia yangu ya kuolewa naye. Niishi maisha yaliyonifaa. Niliona kweli nimeupata ule mlango niliokuwa nikiutafuta miaka yote hii. Ilikuwa ni ile siku. Kila nikimtazama Romeo na naye ananitazama. Tumekuwa sumaku, mapenzi mwendo kasi. Nilimpenda na kumpenda zaidi kila hatua. Naye vile vile. Tukawa kama pacha wa huba. Baada ya mwendo wa saa moja, Romeo aliegesha gari. Akaanza kunionyesha majumba ya kifahari karibu na ufuo wa bahari, penye miti iliyoshika rangi yake ya kijani. Maisha hapa ni tofauti sana na nilikoishi mimi. Maisha kama peponi. Tungali ndani ya gari. Romeo akaanza kunipapasa taratibu. Nikahisi msisimko wa aina yake, kama mizuka inanipanda vile. Nikamwangalia usoni. Anametameta kama ana lulu ndani yake. Mara anageuka mweupe, mara mwekundu. Tumaini, aliniita. Hapa ni peponi, nami si mtu wa kawaida. Nawe hivi sasa ni mke wangu kwenye hii dunia nyingine. Ukiingia humu ndani huwezi kutoka, aliniambia kwa sauti nzito na kali. Nilitamani nigeuke nzi nikimbie niokoe maisha yangu. Nilihisi kama nazimia. Nafumba macho nikiyafungua, bado najipata pale pale na lile jini. Ya Rabbi, nilivyovitamani vyote nikavilaani. Niliona kama ndoto. Huku ndiko kulilia mkondoni na kupanda kwenye mwamba. Mara nikasikia simu yake ikiita. Nakumbuka tu akiambiwa, we need a blood faster. Hapo nilishtukia nimejitawala. Wakati anaongea kwa simu, nikawa najifungua mkanda. Nikafaulu. Nikajaribu kufungua mlango.
kupitia juu yake. Nikaponyoka piu, nikakimbia mguu niponye. Nilikimbia nisijue niendako. Nikakimbia, sitaki kuangalia nyuma kwa kushtukia yaliyonikuta. Nilitaka katikati ya msitu, sijui nielekeo, ila mbali na Romeo na pepo yake. Nimekaza mwendo huku na hema, pumzi si zangu. Ninatamani nijipate kwetu Kenya ikiwa miguu yangu ingeniruhusu. Nilitamani niwe na mali na mume mzuri, lakini si kwa namna hii. Mbona mitihani inanizonga namna hii? Nilitamani sana ila sikuweza.